whoever has encountered the Spirit of the Lord never remains the same. Amen. Tell your neighbor, from today I'll never be the same. From today I'll never be the same. 1 Samuel chapter number 9. I will read. I'll read from verse 10, verse 11. 1 Samuel chapter number 9, from verse 11. The Bible says, as they were going up the hill to the town, they met some young women coming out to draw water, and they asked them, is the seer here? Yes, they answered, he is ahead of you, are now. He has just come to our town today, for the people have a sacrifice at the high place. As soon as you enter the town, you will find him before he goes up to the high place to eat. The people will not begin eating until he comes, because he must bless the sacrifice. Afterwards, those who are invited will eat. Go up now. You should find him about this time. They went up to the town, and as they were entering it, there was Samuel coming towards them on his way up to the high place. Now the day before Saul came to the Lord, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin, anointing ruler over my people Israel. He will deliver them from the hand of the Philistines. I have looked on my people, for their cry has reached me. When Samuel caught sight of Saul, the Lord said to him, this is the man I spoke to you about. He will govern my people. Saul approached Samuel in the gateway and asked, would you please tell me where the seer house is? I will jump up to verse number 22. The Bible says, then Samuel brought Saul and the servant into the hall and seated them at the end of those who were invited, about 30 in number. Samuel said to the cook, bring the piece of meat I gave you, the one I told you to lay aside. So the cook took up the thigh with what was on it and set it in front of Saul. Samuel said, here is what has been kept for you. Eat, because it was set aside for you for this occasion from the time I said, I have invited guests. And Saul dined with Samuel that day. Verse number 25. After they came down from the high place to the town, Samuel talked with Saul on the roof of his house. They rose about daybreak, and Samuel called to Saul on the roof, get ready, and I will send you on your way. When Saul got ready, he and Samuel went outside together. As they were going down the edge of the town, Samuel said to Saul, this is the place I want you to mark. Tell the servant to go on ahead of us. And the servant did so. But you stay here for a while so that I may give you a message from God. Father, we thank you for your word. As we speak this word, Lord, may this word bring change to us. In Jesus' name. Let us have our seats as we give appreciate Jesus. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Festus Muthuri. Nashukuru Mungu because katika nyumba hii naisabika kama wana. Hallelujah. Naisabika kama wana. Hallelujah. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali hicho. Mimi ni mchungaji wa kanisa kule Langata, na tonight niko very much assured ya kwamba it is going to be a night ambao si ya kawaida. Tell your neighbor, prepare yourself. To be changed. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Bishop and Ma'am kwa kunipatia this opportunity to come and minister in this altar. It is an honor. You cannot just come and stand here in front of your spiritual parents na unasimama tu as if you know everything. Hallelujah. Amen. You can't. Hallelujah. Amen. But it's an honor. And I am so humbled, man of God. Bwana asifiwe. So tonight, the Lord has been speaking the whole week to me about the Holy Spirit. Kuhusu Roho Mtakatifu. And I'm reminded siku moja. Kana wakasema mzuri. Nyinyi mnafanya kazi mzuri sana, lakini kuna vitu naona haziendi mzuri. Akawaangalia akauliza, kitu ya kwanza, mmewahi kupokea Roho Mtakatifu? Wakamuliza, Roho Mtakatifu ni nini?
Na ni vijana ambao wanatumika kanisani. Bwana Yesu wasifiwe. Amen. Wakamuliza, ni nini unamaanisha kwa kusema Roho Mtakatifu? Sisi hata hatujawahi kusikia. Hello? Hello. So when Bishop told me that we have a thing of come and encounter with the Holy Spirit, I said, yes. Hallelujah. Amen. Because when people encounter the Spirit of God, they never remain the same. Hallelujah. Kwa nini nimesema we underline that verse? Ni kwa sababu Bishop ametupatia ujumbe na akatuambia there is a day. Simba alilelewa pamoja na mbuzi na wakakuwa marafiki. Na wakaanza kuzoeana. Unajua there is a danger katika kuzoeana. Mimi na mtumishi wa Mungu ni marafiki sana lakini siwezi taka kuzoeana na yeye. Hallelujah. Sometimes hata simu yangu sipigangi rahisi. Bwana asifiwe. Mimi labda aniite. Lakini siwezi kumuuliza uko wapi mzee. Hallelujah. I honor because yeye ni baba. Ile anointing amebeba mimi nikiwekea nitaanguka. You remember David? Unakumbuka David? David alienda akaambiwa na Saul, sasa wewe kwa sababu unataka kuua Goliath na umesema utaua, nataka nikupatia mavazi yangu uende uvae. Lakini hakuwa mfalme bado. Hello. Wow. Kwa sababu kuna kulanga na bishop. Kusifikiria ile anointing inakutoshea. Akikupatia hiyo kiatu utaanguka hapo. David alipewa hiyo mavazi akavaa. Ndio kweli yako na nguvu ya kwenda kuua Goliath, lakini ile mavazi ilimwangusha. Akasema, "Hii mimi sijazoea." Akapatiwa spear. Akajaribu kuinua akasema, "Hii mzee hapa." Hallelujah. Because the anointing is different. Bwana asifiwe. So, there is a danger when tunaanza kukua familiar na the people of God. Ita sisi wenyewe, sometimes kuna danger ukianza kuzoea mwingine. Na bishop amesema kwamba mbuzi na simba walilelewa pamoja. But ilifika kiwango cha kuanza kujua kumbe we are not the same. We are not the same. We enda tukawa tunakuja kuabudu kwa hapa. But there is a different grace that God has bestowed upon us. Sure. Hallelujah. Uwezi kuwa unakuja hapa mnaabudu na mama anakupatia microphone. Unaongoza worship na amen. Maanza hapa anza kusama siku hizi. Kwanza ukituongoza hapa, tukipiga magoti hapa, tukianza kulia, unaweza kusema, wow, uliona aje. Leo uliona aje. Mimi ndio naongozanga tu, yani roho anashuka. Yani nikiitisha roho anashuka mpaka watu wanaanza kulia. Hii ni tangwa the spirit of familiarity and the kings. Hallelujah. But this, huyu simba, alikaa mahali akasema mbono, we can't be the same. Hallelujah. Now the same thing happened with Saul. Nabii wa Mungu alimwambia wewe ngoja. Si umekuja kutafuta kondoo, punda ambazo zimepotea. Now wait. Punda zimepatikana. But there is something special that I want to tell you. Bwana asifiwe. Ile siku uliokoka, hata kama mliokoka watu 10, the grace was different. Sure. The grace was different. So lazima useparate yourself so that the Lord can speak what he wants to speak in your life. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na walipofika kwa mkubwa, kwa nabii, the Bible says walipewa nyama wakakula kawaida. But there was a moment of the Lord speaking. There was a moment of the Lord speaking. Na wakati ambapo Mungu alikuwa akienda kuzungumza, the prophet had to send somebody away. Hello. Amen. Na akamwambia mumekuja na urafiki yako ni kweli. Yes. Mumetafuta, mumezunguka ngando mzima. Mumeenda mpaka Key West, mumeenda mpaka huko kwa reli mkitafuta hizo punda. Lakini sasa wakati wa Mungu kuzungumza umefika. It is time for him to take a step ahead and leave us behind. Hallelujah. Hallelujah. Amen. There is a time to imefika whereby now you have to step aside so that the Lord can speak. Hallelujah. There is a time imefika. Deposa the Holy Spirit of God aweze to take preeminence katika maisha yako. You get away from the noise. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The Spirit of the Lord sometimes cannot minister wakati ambapo watu wanakupikia tu makofi. Hey, mtu wa Mungu, today you are very smart. Oh, mtu wa Mungu, leo ni nena with power. Sometimes you have to step aside. Sure. And so that the Spirit of the Lord can speak, he had to go away. Bwana asifiwe sana. And when he went away, akaenda atua kadha. The Lord told him, sasa, it is not about punda zako kupotea. No. It is not about punda zako kupotea. From today, you are going to be changed into a different person. Amen.
From today, you will not be just an ordinary person ambaye kazi yake ni kutafutanga mapunda zimepotea za baba yako. You are going to become a different person. Bwana asifiwe sana. And I want us to see the Holy Spirit in us makes us different from the life that we have been living. Huyu kijana alikuwa tu kijana ya tajiri, lakini kazi yake ni kutafuta punda. He didn't know that his encounter with the Lord was going to make him different. Bwana asifiwe. Look at this, 1 Samuel chapter number 10. The Bible says, chapter 10, from verse 1. Then Samuel took a flask of olive oil and poured it on Saul's head and kissed him, saying, "Has not the Lord anointed you ruler of his inheritance? When you leave today, you will meet two men." Let me tell you, some of us, God has anointed us. But because atutaki kusikiza, we don't want to encounter with the Holy Spirit, we remain ordinary people forever. Yes. Tunaishi watu wengine wakilia kumesota na sisi tunalia tu kumesota. Wengine wakilia tu yani mimi niko na ulcers na wewe pia unasema hata mimi nilisikia juzi ni kama niko na ulcers. Because you have become so familiar. Mtu akiumwa na kichwa. Unajua kuna mtu aliniambia watu wakiumwa na kichwa ni kama ina kizarangu. Unaweza sikia rafiki yako akisema unaumwa na kichwa paka unaanza kusikia kapen kingine hapa. By the way, hata mimi ni kama squeeze na mwanaki. Spirit of familiarity. Yani you don't know who you are any longer. Ujui wewe ni nani. Mwingine akikohoa. Kuna siku niligonjeka hivi karibuni nikaanza kukohoa. Na nikaanza kujiuliza Mungu. Akanikaleka ugonjo. Nikamwambia Mungu haiwezi, haiwezi. Hallelujah. Nikamwambia aka haiwezi. Nikakumbuka kwanza ni wakati headlines zilikuwa zimehit vile wachungaji wamegonga gongo na corona. Nikasema Mungu langa hata iwezi andiko kuna mchungaji ameangushwa. Ishindwe. Sasa ukisneeze, utaki kusneeze kwa sauti. Kana kuja. Nikabaya. But nikaenda nikapiga Mungu namwambia I know that Lord you have a good plan for my life. Amen. And I will not die. Yes. But I will live. Nitaishi kutangaza wema wako. Nitaishi kutangaza ukuu wako. Today sasa sikukunywa dawa. Hata ungeenda kwa hospitali gani? Kienda useme unakoa au unaitwa ambulance. Zilikuwa zinapita simu ulikuwa unasikia? Kila mahali. Bwana asifiwe. But atukuzwe Mungu because he has brought us this far. Because we are not just ordinary people. Let me tell you. Mungu akikuwa anamalizana na wewe, hata ungegoja corona. Ungetumiwa tu express ya kuenda. But kwa sababu you are here today, God has a purpose for our lives. Hallelujah. And we must meet and encounter with the Spirit of God so that that purpose can be experienced. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tumepoteza God given opportunities in lives. Kwa sababu hatukusikiza the way the Lord was leading us. Hallelujah. If you meet with the Lord, this man alikuwa anatafuta vitu. Mbunda tu imagine. Donkeys. Kama zingine za huko limu, Dr. Nanga nazo zimebeba waru. Jamaa alikuwa anatafuta. But he did not know that as he was going around with his normal chores, that he was going to meet with an encounter. And the Bible says, as you continue reading, ya kwamba, the Bible says, mtu wa Mungu alimwambia, you will meet with the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord will come upon you powerfully. Roho wa Mungu atakushukia powerfully and you will be changed into a different person. Amen. Bwana asifiwe sana. When the Holy Spirit of God comes upon us powerfully because the Holy Spirit is the driving machine. Unajua nakutananga na bishop kio na gari. Wewe ukiwa mtumishi, ukiwa mshirika tu chini ya bishop. Ushawijua hiyo gari ya bishop inajanga na pesa ngapi? Nani anajua? Yani wende tuko, wende tu yani kwa petroli mwambie, "Bishop, why are you kuja? Nilikuwa nataka kujua hii gari yako inajanga na pesa ngapi?" Si utaenda tu mwambie, "Hebu weka hapo tuone itajana ngapi?" Hallelujah. Now you just weka anajaza. Why am I saying this? Kwa sababu katika gari kuna force yenye inaifanya iende vizuri. Hallelujah. Amen. Wakati mafuta ilipanda sikuwa najua
Nikaeka tu asubuhi, nikaeka tu mafuta yangu 500 na najiona nikaeka 500 kuna mali. Distance fulani nitae. Sasa mimi naona nimebakisha kilomita kama 15 bado sijamaliza. Bado hakajaisha. So unajua niko na mafuta kunipeleka next petrol station. Niko na kupiga hivi nasikia. Hey, shito gari yangu imeharibika. Gari yangu imeharibika. Kumbe sikujua kile kinaifanya iende ndio hakiko. Mimi nafikiria ni gari yangu imeharibika. Kumbe mafuta aongee. Aku. Sasa mimi nikaita mekanika kuja. Hii gari iko na mafuta, uwezi niambia hai. Haijamaliza zile kilomita zinadaga. Anambia mtu wa Mungu, hebu ngoja kabla ubishane. Si utumane tu ya 500. Yenda nikachukua kibuyu nikatumana. Kuja kuweka. Chongeo. Kitu ikaenda bwana. Nikajiuliza aya. Kumbe haikuwa na mafuta. Nataka niseme kwamba the Holy Spirit in us, he is the driving force. And until you encounter his presence in your life, you will stay a stagnant life. Ukisemanga oh waliniroga, oh walinipandia madhabahu mbaya. Unavunja madhabahu, haivunjiki. Unaenda unafanya vitu yote. Kumbe the only thing madhabahu ilivunjika kitambo. Lakini shida mafuta. Puliza jirani yako kama mafuta iko kidogo. Hallelujah. Yeah. Unless you encounter the Spirit of God, you will always remain a mtu ambaye ni wa vita. Kila siku utakujanga unaambia bishop nyumba yangu inavunjika. Why? Because hiyo nyumba inakaanga kavu. Wana sifa sana. Ushalikula githeri yenye jikarangwa. Yenye ile mafuta. Narusha tu. But kuja tu na kama mafuta. Shago tulikuwa tunanunua ile mafuta ya 10. Kakona imewekwa kwa karatasi. So mafuta ikiisha ile karatasi ilikuwa inaandikwa juu ya githeri. Na inafunikwa kale kale. Mungu awabariki nyinyi ambao mjaona hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Yaani kwa sababu kama mafuta kanaleta ladha nyingine kwa chakula, mpaka unasikia hii. Naomba Mungu. Mimi Mungu nataka nikule mafuta tu yani milele. Mimi sitaki chakula yangu ikose mafuta. Hallelujah. Na kama wewe uko hapo kulangi mafuta, I prophesy to you tonight that you are going to receive the power kuanza kukula mafuta ili ulipikane na daktari in Jesus name. Amen. Hallelujah. Because now the Holy Spirit ni kama fuel anabadilisha maisha yetu. The Bible says Sauli akamwambia Samuel akamwambia Sauli, from today as you go utaenda utakutana na the Spirit of God and he is going to change you into somebody else, into something else that you are not. Beleni ulikuwa mtu wa kutafuta mapunda. As you meet the Spirit of God, you will start prophesying. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ulikuanga tu mtu wa missionary kwa plot, kila siku unakujanga tu na black eye. Unaenda umeongea vitu za watu. Mmoja amekuja amekasirika amekugonga ngumi. Unakuja kutolewa mapepo. What you need is the Spirit of God to change you. Kukua mtu wa mushene. Akubadilishi. You become mtu ambaye kazi yako ni kuongeanga to the scriptures. Hallelujah. Ukienda wherever you go, kazi yako ni kuzungumza. The Bible says that you shall be blessed. Tukutanga na watu wanapigana, unaanza kuambia, the Bible says you shall live in peace. Hallelujah. You will not remain an ordinary person. Wengine mambo ikikuwa ngumu, the Lord will lift you in another level. Hallelujah. What am I saying tonight? Ya kwamba there is the Holy Spirit ambaye Mungu ametupatia. And Jesus said, ya kwamba mimi sitawaacha kama yatima. Tell your neighbor you are not an orphan. You are living as an orphan because you have not encountered the Spirit who is our Father. Hallelujah. Amen. When we encounter the Spirit of God katika maisha yetu, hata kama kulikuwa tuna wachawi kazi yao ni kuturoganga tu. Ukianza kabiasha, wameroga. Kuna watu huko nyumbani uwezi jaribu uende tu na pikipiki mpya nyumbani. Ukienda tu, nakwambia ukirudi kama ni huko kwetu ukifika hapo dhinibi, kanaishia hapo. Why? Kwa sababu, kuna wachawi tu huko nyumbani. Ama wereva hata karibu na kazi. Kuna watu tu hapa kazini mali nafanya nini. Kila siku bwana dhiwa. Wanachimbanga mashimo mpya. Weekend hii ukiisha wewe ukifikiria kesho ukienda Sunday kanisani, yamepanda gari kuenda mahali nyingine.
hata Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kafyu. Hawaendangi usiku sana. Hallelujah. Unajua kuna kazi zimeharibika sana. Kabisa. Walikuwa na sisi tumelala. Sasa siku hizi nafikiri wamepewa barua ya essential. Shetani ashindwe. Ashindwe milele. But I am speaking today. Ya kwamba we are going to live a different life. Ukiamka asubuhi, you will be a different person. Magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua, you will be a different person. Because now in whom you have encountered today, when you encounter him, he changes you to a different person. Bwana asifiwe sana. Na the Bible says ya kwamba Yesu akasema, I will send you an helper ambaye atakusaidia katika maisha yako ya kila siku. You don't need kwanza kuenda kuonewa ni nani alikuroga. The helper is in you. Utaki kuenda sisi kusote sasa kazi yako ni kuendanga tu kuonewa. Bishop, hebu niambie nani ameroga familia yako. Watoto wangu kila siku ni magonjo. Nikipata kazi inafutwa. There is an helper in you. Somebody say amen. Yeah. There is an helper in us. Kazi yake ni kutulinda usiku na mchana. Wewe kazi yako ni kungorota tu. Just say a prayer and sleep. Maandiko yanasema Mungu anapeanga wale anapenda usingizi. Because there is an helper. Yes. Ambaye atakulinda wakati umelala. Usijali nani anatembea kwa mabati. Wakati mwingine atulalangi. Wewe kazi hata paka ikipita tu bahati mbaya na si mbaya. Wewe unasema chinwe. Lala, hallelujah. There is an helper in your life. Amen. It is a matter of encountering him. Yes. It is a matter of encountering him. Oh, yes. Tell your neighbor, encounter the Holy Spirit. Encounter him, let him change you to be different. The Bible says, maandiko nasema, Samueli akamwambia Sauli, you will meet him. Lakini sasa you cannot encounter him. Kama sasa wewe, kazi yako tu. Ni kutembea kati na watu ambao wako na kudemoralize. After hapa, unatembea na nani? Ni mtu ambaye anakuambia mimi makanisa tu imekuwa tu ni ya pesa peke yake. Let me tell you, those people wakiwa kwa maisha yako, you will never experience them. Hautawahi experience. Lazima uambie now it is time for you to step backwards. I start moving. Yes. Samuel alimwambia, mwambie atuache. Hallelujah. It is time not to start telling people, hata kama ni mzazi, hata kama ni, even if it's your parent, umwambie, it is time for you to stay away from my life. Mm-hmm. I want to hear what my father in heaven says. Yeah. Because your mother does not know about your tomorrow. Sure. Because your father does not know about your tomorrow. Yes. It must get to a point ya kuambia, now stay back, stay behind, hallelujah. Amen. Hata kama ni mshahara wako, mimi nisema kuna watu hata kama unanilipa pesa ngapi. And you're interfering with my encounter with the Holy Spirit. I just, afadhali nikae without salary. Najua wengine wanasema hapo umesema hapana pastor. Afadhali. Ati nifungiwe nyumba kwa sababu, let me tell you. Afadhali nifungiwe nyumba miezi tatu. Ni encounter the Holy Spirit. Anijenge ndani yangu. And then finally, avunje kila vitu ambazo zinanifanya tenant the whole of my life. After that, he will give me a breakthrough. Mtu ametembea na wewe kutafuta punda whole day. Mumekesha mpaka anakupea idea. Anakuambia, the best thing to do ni kuenda kutafuta mtumishi wa Mungu. And then finally, mtumishi wa Mungu anakuambia, mwambia ende. Mwambia, eh? Sometimes there are people you must lose in your life to gain the power that comes with the Spirit of God. Bwana asifiwe sana. I don't know nani. I don't know. But I'm not talking about your husband. Hallelujah. Usianze kwenda kusema, pastor alisema, leo mimi kuna watu wewe ndio unaizuianga. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu tu wanakutanga tu ka point fulani ya kwenda kugonga mzee nyumbani ama mke. Kama sio wewe leo. Bwana asifiwe sana. Your husband or your wife is your partner. Then you must encounter the Spirit of the Lord together. Hallelujah. Amen. And finally, as I finish, I want to talk about people ambao tuko kanisani, but tumekatana na roho wa Mungu. Nilianza kwa kusema kwamba Paul alienda mahali siku moja in Ephesus. Na akaenda akakuta vijana ambao kwa kanisa, they don't know anything about the Holy Spirit. Wao wanaishi tu maisha kafu. Kazi yao ni kuja waoshe kanisa, wapange vitambaa vizuri. But from there, they live an ordinary life. Kama gonjo kakikuja, rah! Niye kanagonga.
kazi mwingine wakifutwa kazi na yeye pia anafutwa. Hey! Kukikauka na yeye amekaukiwa. Corona ikikuja, yeye ndio wa kwanza. Hallelujah. Utaka Papola akaangalia akasema no, that hii haiwezekani bure. There must be a problem. Nikauliza kwanza before tuendelee. Mshawahi kupokea Roho Mtakatifu? Na wakasema no, we have never. Some of us are here. Umeokoka ndio na miguu utaenda. But you need, unafaa kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yako. So that you can live maisha ambayo yako na nguvu. Si maisha tu ambayo tukaoma kakikuja ni wewe wa kwanza. Si maisha tu ikikuja tu, yani ikawevu kakikuja kandoa kuvunjika ni yako ya kwanza kuvunjika. Watoto wote wakianza kupigwa risasi hata wako walipigwa. Wakifukuzwa shule hata wako walifukuzwa. Ah, inafika mahali unasema, I am tired. Na unasema, I need to encounter the Holy Spirit. Lakini siku moja, alipoenda akawapata, he laid hands on them. Na wakampokea Roho Mtakatifu. Na he started doing extraordinary things. Acts chapter number 19 as I finish. Acts chapter number 19 as I finish. Please. Bwana asifiwe. Acts chapter number 19. If you're there, say amen. The Bible says, in chapter 19, verse number 11, God did extraordinary miracles through Paul, so that even handkerchiefs and aprons that touched him were taken to those who were healed, and their illnesses were cured, and the evil spirits left them. Some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon-possessed. They would say, in the name of Jesus whom Paul preaches, I command you to come out. Mm-hmm. Seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. One day, the evil spirit answered them, Jesus I know, and Paul I know. But who are you? Then the man who had evil spirit jumped up on them and overpowered them all. He gave them such a beating that they ran out of the house naked. Hallelujah. Paul ameenda na akawekelea vijana mikono. Vijana hawa kupitia kwa Paul wakaanza kazi ya Mungu. Na Biblia inasema Paul akafanya extraordinary work kupitia kwa Mungu. Mungu akafanya extraordinary kazi ndani yake. Kwamba handkerchiefs ikitoka kwa mfuko ya Paul unapelekea mtu yenu anapona. Wengine mpaka wanakuja wanararua nguo. Wanararua nguo wanaenda wanapeleka wanapona because of the power that was in him. Lakini vijana wengine nao kando wa mzee alikuwa anaitwa Skeva. Wakaangalia wakaona hii kazi hata sisi tunaweza fanya, si hata budani ni chief priest. Si hata dadi ni chief priest. Hata sisi tunawe. Wakaenda siku moja na wakaanza kusema haa. Wakaenda wakakutana na jamaa ambaye ako possessed. Na wakaanza kumwambia wewe. Ati umeteso hapa na mapepo. Ati kazi yako hapa ni kukua mwenda wazimu tu. Kamia. Na tunakukemea. Wakaanza kumwambia mapepo. Tunakukemea wewe pepo. Katika jina la Yesu. Ambaye Paul anahubiri. One big mistake. Proclaiming a Jesus that you do not know. Mm-hmm. And that is the problem that we have in the church. Tuna watu ambao tunamtukuza Yesu, lakini huyu Yesu we have not had a personal encounter with him. Now after that, what we find is that there are beating outside huko. Wakijana wakaanza kusema kumwambia, pepo, tunakuamrisha katika jina la Yesu ambaye Paulo anahubiri, toka. Pepo wakangalia wakasema, ati umesema? Wakasema, nime. Na jamaa siku moja alikuwa mlevi. Makaenda kapatana na jamaa tu wanduthi tuko barabara wamepark tu mahali. Na akiruka barabara akaenda akistaga. Jamaa akamwambia, "Ah, kama umeelewa vizuri si usimame hapo ugongo ndio tujue." Ule mlevi akarudi akamwambia, "Ah, tumesema? Nimesema kama uwe ni mlevi sana si ugongwe ndio tujue umeelewa." Jamaa akachukua ngumi akaekelea mtu wa bonda tu. Pa! Watu wa bonda walimnyeshea. Walimtandika. Yani alienda kuchokozana mahali ambapo hana nguvu. Akujua kwamba ameisha. Unfortunately, hao vijana wa Skeva walienda kutafutana na nguvu ambayo they don't have. Mm-hmm. Before
kwanza kukemea mapepo huko kwa majirani tafadhali. Ati umesikia kutoto usiku ameshikwa na joto na wewe umeenda kukemea tafadhali. Encounter the spirit of God first or else ile mapepo itakufuata kwa hiyo nyumba utashangaa. Disciples of Kemah wakaanza kumwambia, "Pepo tunakuamrisha katika jina la Yesu ambaye pola na udhili. Toka." Kamuliza, "Ngoja kwanza. Kama ni Yesu ambaye umetaja tunamjua. Kama ni pola ambaye umetaja tunamjua. Yeye ni akina nani?" And the Bible says kwamba hiyo pepo ikarukia hao majamaa saba. Ikawatandika adhara biti. Sema adhara biti. Ikawatandika kichapo cha umbwa kama wageni tumesemanga. Na kufanya maneno mbaya. Ikawatoa nguo wote. Na ikawararua wote wakatoka na damu wakatoka kijiji wakawakimbizwa mbio wakitokwa na damu wakiwa uchi. Such adhara biti. Such that they went out naked. Sasa imagine umekutana na mtu kama mimi. Nimeenda kukemea pepo. Na nimepigwa vita kama hii. Alafu mimi niko uchi. Niko damu na upiga duru kwa barabara. Hata Biblia sijui nitatupa wapi. Walichekwa, ilikuwa ni aibu kubwa sana. Shetani ashinda. Simply because hawakuwa na encounter with the Spirit of God. It is the Spirit of God ambaye when we encounter him, he changes us and he gives us the power. Somebody say amen. Amen. Anatupatia nguvu ya kufanya extraordinary jobs in the spirit realm. Ikiwa kuna pepo ambalo limekuzoea kwa nyumba, tafadhali usianze kukemea. Ita wazee wakuje wakemee. Kama unajua wewe hujakutana na ukisikia mtu hapo kuna mapepo imeanza moto amepagawa kwa nyumba, tafadhali don't just go in aimlessly. Tafuta wazee. But first experience the power of the Lord. And as I finish, the Bible says Acts chapter 1 verse 8. Ya kwamba Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu kwanza kama mjapokea nguvu. Hallelujah. It means that maisha ya Mkristo ni muhimu sana kukua na the power of the Holy Spirit. Ni muhimu sana. Why? Akamwambia do not get out of Jerusalem before you receive power. Because you are going to receive power and from there you will be my witnesses. Somebody say I am a witness. I am a witness. Sema, I desire to receive this power to make me extraordinary. I receive power to make me an extraordinary person. In Jesus' name. Maisha ambayo hayana roho mtakatifu wa Mungu ni maisha ya kuanguka kila siku. Kila siku wewe umeokoka leo, mande umeanguka. Nini? Pastor huyo mtu sijui ni nini alinifanyia. Nikajipata nimeanguka. Sasa ndio hapa kuombewa toba. Receive the power in Jesus name. Hallelujah. Uko hapa tu umetuongoza ibada vizuri. Umetuchezea keyboard. Why is that young man? There was a young man hapa kijana mdogo tu ametuchezea keyboard in a lovely way. May the Lord give you power to do much more. Hallelujah. And you must pray for that son very much. Kwa sababu shetani targets such people. We must always pray for those people and all of us here so that this battle tunaweza kuishinda. It is my prayer tonight ya kwamba we are going to experience the power of God ambayo inatufanya kuwa extraordinary people. Because if you remain an ordinary people, ukibaki mtu wa kawaida, no matter how much scriptures you know, haijalishi scriptures ngapi unajua, the devil will always find a place to attack us. It is my prayer ya kwamba we will have the power to stand in the gap, in the power of the Holy Spirit. Let us rise on our feet. Tusimame kwa miguu yetu. And I would like to say something as I finish. Ya kwamba, when the Holy Spirit comes in our lives, maandiko nasema, Samuel akamwambia, the Holy Spirit of God is going to come upon you powerfully. But, you must know one thing. You will not remain an ordinary person. When the Holy Spirit of God comes in our lives, anabadilisha maisha yetu. You must be ready to be changed into a different person. Somebody say amen. Amen. If you are ready to be changed into a different person, then you will live a life ambayo ni supernatural. A natural life cannot accept the things of the Holy Spirit. Maisha ya kawaida, mwanadamu wa kawaida, hawezi akapokea mambo yanayotoka kwa Roho Mtakatifu. You must get to a point na umwambie Holy Spirit of God, I am ready to live a change.
Bwana asifiwe sana. Utulikuwa watu wa hasira. Inafika mahali unamwambia Mungu, "Now my God, it is time for me to live a changed life." Katika jina la Yesu. Desire, it is out of desire that we become changed people. It is out of desire that the Holy Spirit comes to live in us. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba the Holy Spirit lives in us. Na lazima wewe mwenyewe utamani umwambie Father, I decide to be filled by your power. Siku moja Daudi akaenda akafika uwanjani akasikia, kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, akasikia ti Goliath anatusi watu wa Mungu, akiwaita uncircumcised, akiwaita ti watu ambao wanakaa tu watu wadogo wadogo, akasema eti ninaweza kuwamaliza wote, akiwa dharau. Na akauliza, who is that man ambaye anadharau watu wa Mungu? Akachawa na holy anger. Hallelujah. Sometimes when the Holy Spirit of God is in our lives, tunajawa na holy anger, ama pepo iwezi kuishi karibu na sisi. You will have power to do extraordinary things. Atutaishi maisha ya kufinyiliwa. We will be filled with the Spirit so that we can fight the demonic attacks ambazo zinakwamilia maisha yetu. Oppression ya kimaskini, oppression ya kuishi maisha ya utasa, unproductive lives. Lazima ufike kiwango cha kukasirika kama Daudi. Haujachokozwa lakini ukasirike. Useme, I cannot sit here niangalie watu wa Mungu wako oppressed. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. There are sometimes me I get angry and I take time even to pray. Na naambia Mungu, from today Lord, hii situation haitaendelea namna hii, and God comes through for me. Bwana asifiwe sana. It is upon us today to know that yule aliye ndani yetu, yeye uchochewa na imani yetu. Hallelujah. There is a situation labda imekufanya wewe umesikia mimi nimefika mwisho. Inafika mahali unaitisha unienga. Na the Holy Spirit in us, yeye ndiye anachochea kile ambacho kiko ndani yetu. Kina blast into power. He is the power that makes us to be able to go. Nilisema kwamba unaweza kuwa na gari limeharibika kitu kidogo. I mean, alijaribika chochote, lakini bila mafuta haliwezi enda. Nikiwa na mafuta hata shock absorber moja iharibike utaenda tu. Lakini hata likuwe mpya na alina mafuta, you will go nowhere. I pray that your life will be filled today in Jesus' name. I pray that you shall find encounter ambayo wewe hautangangananga na usherati tu. Utasema, hata kapepo katika jina la Yesu nimekakataa. Yes. Ukame nimeukataa. Vita kwa ndoa yangu mimi katika jina la Yesu ninaukataa. You must get to a point ya kusema, this is holy anger. Bwana asifiwe sana. Amen. Why? Because you have been changed into a different person. Yeyote aliye na Yesu amefanyika kiumbe kipya. Yeyote aliye na Yesu, Roho wa Mungu anaishi ndani yake. It is upon you, ndani yako uwe na kitu ya kuchochea. Bwana asifiwe sana. Uchochee imani yako. Kata siku moja chakula, sema mimi, I am going for 3 days fasting, Lord. Na kwa sababu ya ukosefu wa hii kazi, sitaendelea hivyo. Bwana asifiwe sana. Sitaendelea kuishi maisha ya ukame. Mimi sitaishi bila bibi miaka yote na Yesu. Sitaishi. Si ulisema si vizuri mimi mwanamume kuishi peke yake. Nimesema from today nimekuwa na ulienga. I need a wife. Take a 3 day fasting. Enda mahali jifiche. Utarudi tutaanza kusikia mipango ya harusi. Hallelujah. Amen. Because of the Holy Spirit. The Holy Spirit who is done yet. It is my prayer tonight that you can just lift up your hands to wherever you are. Mwambie Bwana, I desire ya kwamba from today there is a power that is going to fill my life. A power ambayo is an extraordinary power that makes me a different person. Just open your mouth. Mwambie Mungu, from today, Holy Spirit of God, I invite you in my life so that I can live a life that is different from the life that I have been living. In many years, nimeishi maisha ya kushindwa. Tell the Lord that I desire that I will be changed into a different person. Just like the son's soul was changed into a different person. My Father, my God, I desire tonight that I will be changed into somebody different. Receive the power that comes from the Holy Spirit of God. Receive the power that comes from God. He lives ndani yetu, anaishi ndani yetu. Tell him I take this opportunity to welcome in my life. Ukachochee kile ambacho ni potential ndani yangu. Every potential in my life. Baba, ninakuita ukapate kuifanya kuwa motion right now. Into motion right now. The power to succeed.
leader, the power to break all the yokes, the power to break every barriers, in the name of Jesus. Ninakataa kuishi maisha ya kufinyiliwa kama the sons of Sceva. Ninatangaza jioni ya leo ya kwamba Bwana ninaenda kuishi maisha ya ushindi, sio maisha ya kukandamizwa na mapepo. Nikijaribu kuinua sauti, ninakandamizwa na shetani. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba ninaenda kuinuka kiwango kingine. Ninaenda kumjua Yesu, ninaenda kumjua Roho wa Bwana ambaye anavunja kila vizuizi vya shetani, ambaye anaangamiza kila mipango ya kuzimu. Ninainuka siku ya leo katika Roho wa Bwana nikisema, I will not remain an ordinary person. It is time for me to begin a new life. It is time for me to begin a new life. It is time for me to live a life that is full of the Holy Spirit, to be able to go to the heights that the Lord has put before me. I declare tonight, katika jina la Yesu, there is a new power. There is a new power. There is a new power tonight. Lazima ifike somewhere whereby we must refuse to remain on a stagnant point. Na tukumbuke, there is a spirit who lives in us, who is able to take us to the heights that are far. There is a spirit who lives within us. Since when we received the Holy Spirit anaishi ndani yetu, it is time to break those yokes. Ni wakati wa kuvunja laana zile ambazo zimetukandamiza miaka nenda miaka rudi, na kumwambia Bwana katika jina la Yesu, ninavunja kila mishale, kila pingu ambazo zimenifunga mahali hapa. It is time to be filled by the power of God. I declare tonight, there is power of God that is filling us people. There is power that is filling us people to be able to break the barriers, to be able to go to another level in the mighty name of Jesus. Father, we call upon your spirit to come and fill our lives. Father, we call upon the spirit to come and heal our sicknesses, to come and restore our marriages in the mighty name of Jesus. Just call upon the Lord. Mwambie Father tonight, I no longer want to stay the same. I want to go to my higher heights. Katika viwango vyangu vya juu, ninatamani kuenda viwango vya juu. Nipatie miguu ambayo Bwana ni kama ya kunguru, ya kuweza kuenda viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo. Ni Roho wa Mungu anayetupatia miguu ya kunguru ndiposa tukaweza kuenda katika viwango vyetu. Jioni ya leo, mwambie Bwana, maisha yangu ninakataa kaishi mahali moja. Ninamuita Roho wa Bwana anayeishi ndani yangu, yeye ambaye ametengeneza makao katika maisha yangu, akapate kuchukua nafasi hii na kunipatia miguu ya kunguru. Imani yangu nitaenda katika viwango vyetu. Mwambie Bwana, nitaenda viwango vyetu. Mwambie Bwana, naenda viwango vyetu. Mwambie Bwana, ninachukua miguu ya kurungu. Sitaishi maisha ya kukandamizwa. Mwambie sitaishi maisha ya kuteswa na shetani. Father, we thank you. Thank you, Lord. Asante Bwana. Wale ambao tumeishi maisha ya kukanyangiwa na shetani na kukandamizwa, katika jina la Yesu, siku ya leo, vunja kila kukandamizwa. Vunja kila kukandamizwa. Mwambie Roho, the Spirit of God, yeye aliyekuwa ndani ya Paulo, akawaponya wagonjwa hata kupitia kwa vitambaa, hata matambara ya nguo zake. Mwambie Bwana katika jina la Yesu. Jioni ya leo, ninachukua mamlaka katika jina la Yesu. I take this time to destroy every foundation that was laid by the enemy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Some of us who have been born again for a very long time. Some of us who have been born again for a very long time. Lakini kuna foundations ambazo ziliwekwa na watu ambazo we can never go beyond that foundation. And it takes the Holy Spirit katika maisha yetu ni kuweza kuvunja hizo foundations. And it takes the Spirit of God aliye ndani yetu kushinda zile foundations. And unless tumchoche huyo Roho aliyeishi ndani yetu, tutaishi maisha ya kudharauliwa.
imani yetu itakuwa haina kazi. Imani yetu itakuwa ni ya kuduni kabisa. We will never be amount to anything in this life. Even our children will never amount to anything. Katika kila generation, there must be somebody ambaye ameinuliwa na Mungu kuweza ku break those foundations. And until you are filled by the Holy Spirit like Gideon, you can never break those Asherah poles in your life. Unless you are filled by the Spirit of God, you will never be able to break that unproductivity katika maisha yako. Tonight, I am here to encourage you. Be filled by this power. Yes. Yesu akaambia wanafunzi wake, you will receive power. And this power is what we are receiving today. Yes. I want us to lift our hands before the Lord. Na tumwambie katika jina la Yesu. It is time to go beyond. Maandiko yanasema kwamba Mungu anatupatia miguu ya kunguru. Ndiposa tuweze kuenda kwa viwango vya juu. Tumeishi viwango vya chini. Simply because we did not know the secret katika kuweza kuenda viwango. The Bible says, Mungu ametupatia miguu ya kunguru ya kuweza kuenda viwango vingine. Tonight, it is upon you to desire to go to that higher level. But before you go to that higher level, you need fuel. You need fuel. Somebody needs fuel tonight to go to that level, to be changed to different people. Tonight, kama kuna watu ambao umeshikana na wao and they don't believe in your faith, detach. Hata kama wewe ni mnani, hata kama wewe ni boss wako, detach so that you can go to your higher level. Wengine wetu bosses wametumwa kwa maisha yetu na wamebaki kuwa pingu zimetushika weekend. Miguu yetu imekuwa mizito. Hatuwezi enda kwa wa levels. I declare tonight katika jina la Yesu. I declare tonight in the name of Jesus. That the Lord is going to do something in your life. That the Lord is going to do something in your life. If only you can believe. If only you are going to kuanza kumchochea the spirit in you. Na kuanza kudai miguu yako ya kinguru. Na kumwambia you are the fuel that is able to take me to my height. Yeah, that you are the fuel. Wewe ndiwe mafuta ya kunipeleka viwango vya juu. The Spirit of God will take you where your parents never got. The Spirit of God, when you encounter Him, atakupeleka kiwango ambacho. Huyu baba ya Sauli alikuwa tu na mapunda mingi. But the son, alipokutana na the Spirit of God, alibadilishwa akawa the king of Israel. Akawa king of his own father. He became a king over everyone else in Israel, because he encountered and accepted to be changed into a different person. Wale watu ambao wanakuambia you can never make it, detach yourself from them. Detach yourself from them in the name of Jesus. Open your mouth, anza kumwambia Bwana, I detach from every foundation ambao nimewekwa. Mwambie I have done today ya kwamba wewe ni fuel inayonipatia nguvu ya kuenda viwango vya juu. Mwambie Father, I want to serve you. Desire to serve the Lord in your life. Desire to serve the Lord in your life. Desire to serve the Lord. Desire to serve the Lord the rest of your life, and the Lord shall do great things in your life. Thank you Father for your spirit. We declare tonight katika jina la Yesu, by the power and the Spirit of God, that we are able to move to greater heights. Ya kwamba kutoka leo Bwana hatutaishi maisha ya kutekwa, hatutaishi maisha ya kujirumia, maana roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu ulitupatia roho wako akapate kuishi ndani yetu, tusije tukaishi maisha ya kukandamizwa, maisha kama ya chuma. Jioni ya leo tunaye Baba, we have a Father that cares for us, and tonight katika jina la Yesu huyu Baba anatuongoza viwango vingine. Huyu Baba anatuongoza viwango vingine. Huyu Roho wako anatuongoza viwango vingine. Roho wa Bwana shuka ukatujaze na roho wako. Roho wa Bwana shuka ukatujaze na nguvu ya kuweza kukanyaga hata nyoka na hazitatudhuru. Oh, tuliyotishiwa maisha na nyoka, tuliyotishiwa maisha na nzige na inge, tuliyotishiwa maisha na sumu, ninatokea nguvu siku ya leo ya kukunywa sumu hii na haitanidhuru. Katika jina la Yesu Kristo ninapokea nguvu ya kukanyanga nyoka na hazitaniuma katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninapokea nguvu ya
chenye ushindi. Upokee nguvu ya kukunywa sumu isikudhuru. Pokea nguvu ya kuweza kukanyanga nyoka na kuzishika kwa mkono na zitakudhuru. Ya kuweza kunyakua madhabahu ya tenu na kuyaharibu wala hayatakudhuru katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu. Encounter with the Spirit of God katika jina la Yesu. Shukrani kwa Bwana. Jaza watu wako jioni leo. Jaza watu wako jioni leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Father, we thank you. Father, we thank you. In the mighty name of Jesus. Anoint us once again. Father, we thank you. And finally, maisha katika hatari. Tumeishi katika hatari. Wengine tukaambiwa kwamba tukitoka katika dini zetu tutalaaniwa. Tukifuata Yesu tutalaaniwa. Tukaambiwa kwamba tukiwacha tabia fulani na miungu ya kwetu tutaishi maisha ya kulaaniwa. Na wengine tunaamini kweli tulilaaniwa. Wengine tukawapatia watu pesa na baadaye mambo yetu yakaenda vibaya. Wengine tukasalimia watu na kutoka na baada ya encountering with those people our lives never remained the same. Tonight, haijalishi ni nani uliencounter, I declare you tonight you encounter the King of Kings. Every witchcraft, every sorceress, every divination that was done against our lives, we encounter with him that is powerful. We encounter him that is the King of Kings. And we put every other king chini ya miguu yetu. Tonight, we have the power. Power to step on snakes. Power to step on scorpions. Every scorpion in your life. You receive the power to step on it. In the name of Jesus. If only somebody can believe tonight. If only somebody can believe tonight. You can break those chains. Katika jina la Yesu Christo. If only somebody can believe. That chain of poverty can be under our feet. Because by believing. There is power in believing. In the mighty name of Jesus. Bishop, welcome.